Kwenye weekend recap wiki hii tupo katika viwanja vya Habas Club, tumewahi mapema kabisa hapa kabla mechi yoyote haijaanza. Lakini tutatizama ni jinsi gani ambavyo timu ziliweza kujipanga kuelekea katika hii season ya RBA Dar es Salaam mwaka 2020. Season hii ilianza mwezi March, lakini zikachezwa mechi tano tu, kukawa kuna mizunguko mitano tu ndani ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili likatokea janga la corona. Janga la corona likawa kubwa sana, michezo ikabidi isimamishwe na serikali. Tumeweza kusubiri kwa miezi isiyopungua mitatu. Ndani ya miezi mitatu hatujacheza, hatujajihusisha na michezo. Lakini hatimaye siku ya leo ligi ya RBA Dar es Salaam inaanza. Na kama nilivyokujuza katika vipindi vilivyokuwa vimepita kwamba siku ya leo game ya kwanza itakuwa ni game ya Youngsters against Savio, lakini itafuatiwa na game ya Magnet versus Pazi. Mbali na hapo itakuja timu ya mechi ya JKT dhidi ya mechi ya JKT Mgulani. Itakaofuatia itakuwa ni Chui against Vijana, champions wa ligi hii ya mwaka 2019, na itamaliziwa kabisa na timu ya Kurasini Heat dhidi ya timu ya Ukonga Kings. Na Jumapili pia kutoka kuna games nyingine. Lakini wiki hii tuliweza kutembelea viwanja tofauti tofauti tukitizama kwa undani wamejipanga vipi kukabili games za weekend hii. Na tuliweza kwenda kutembelea viwanja vya Gymkhana vilivyopo pale Spider, maeneo ya Ocean Road, tukiongea na coach Kije, kocha wa Oilers ambaye msimu uliopita alikuwa ni kocha wa Savio. Coach Kije anaenda kupambana dhidi ya DTB mechi ya Jumapili ya tano. Mechi hii inatarajiwa kuwa ngumu sana kwa sababu timu ya DTB imeweza kufanya usajili mkubwa sana. Imechukua wachezaji kutokea Savio, imechukua wachezaji kutokea Mabibo, lakini pia imechukua wachezaji kutokea Kurasini. Kwa hiyo tunatarajia ushindano utakuwa mkubwa sana dhidi ya timu ya Oilers. Coach Kija anazungumza hapa ni jinsi gani ambavyo ataenda kuiapproach timu ya game ya DTB, kwa sababu anawajua wachezaji waliotokea Savio ambao aliwakochi yeye mwenyewe, kawapika yeye mwenyewe, kawatengeneza yeye mwenyewe, Peter na Alex, wachezaji level ya juu sana katika mchezo wa Coach Kija, tumsikie akizungumza kwa mechi. Kiuhalisia tumejiandaa vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi kwa wiki tatu tokea tumeruhusiwa na baada ya hii janga la corona. Kwa hiyo kwa kifupi tumejiandaa vizuri na ligi, na kwa tunaendelea kujiandaa zaidi, na vilevile tunategemea kucheza mchezo wa kwanza wa ligi hii tulivyorudi upya, kama ulivyosikia kwamba ligi imeanza upya. Kwa kila kitu kimefutwa, kwa mechi yangu ya kwanza kabisa tutakwenda kucheza na DTB. DTB ni timu moja ambayo imepanda kutoka kwenye nomination kwenye D-League, lakini wamekuja, ukiangalia, wamesajili wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao utahitaji maarifa zaidi, na kiuhalisia nimeshaandaa wachezaji wangu ndio tutaenda kucheza nao, na jinsi gani tuka compete na kuweza kushinda hiyo mechi. Yes, ndio hivyo. Kwa tutarajie makubwa sana kwenye hiyo game, ushindani wa hali ya juu, na ana mbinu zake mwenyewe, kagusia na hisi ataziongea akifanikiwa kupata ushindi. Mbali na tulivyotoka kwa Coach Kije, tuliweza kutembelea katika viwanja vya Habas Club, tukienda kuangalia timu ya Polisi Tanzania, moja kati ya timu ambazo zimepanda kama champions kutoka katika ligi ya D-League ambayo iliweza kuchezwa mwaka jana. Polisi imepanda kutoka D-League bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue wamejipanga vipi msimu huu baada ya kuanza vibaya msimu uliofutwa wa mwaka huu 2020. Wamejipanga vipi msimu huu kutokana na yale makosa. Tuwasikilize hawa wachezaji wawili wa Polisi Tanzania wakizungumza wamejipanga vipi kuhusiana na haya mashindano. Tumejipanga vizuri, na kuna wachezaji baadhi ambao tumeongeza kama walivyoongeza wao. Nadhani mechi itakuwa nzuri na itakuwa na ushindaji wa hali ya juu. Kwenye hichi kipindi chote ambacho tulikuwa kwenye janga la corona, timu iliendelea na mazoezi individual, lakini baada ya kupata ruhusa ya kuanza mazoezi tena upya, timu ilirejea na kufanya mazoezi vizuri, na sasa hivi tuko vizuri. Kama unavyoona tumemaliza mazoezi, umetoka kumaliza session ya sasa hivi, tunaingia session nyingine ya saa sita. Kwa hiyo timu iko vizuri, timu ina morali. I hope mechi ya Jumapili itakuwa nzuri na ushindi utakuwa kwetu Polisi. Mlipotezaje mechi za round ile ya kwanza? Ni mistake ndogo ndogo ambazo upande wa kocha mwenyewe ameziona, atazifanyia kazi. Nadhani timu sasa hivi itakaa sawa.
Shukrani sana. Nashukuru sana. Ndio hivyo. Muda mwingine likizo kama hizi za corona, majanga kama haya kwa wengine inakuwa ni hasara, lakini kwa wengine inakuwa ni faida. Polisi hakika ni la mwisho. Kwa wao kwa ni faida, likizo ya corona hii imekuwa ni faida sana kwa wao kujipanga vizuri. Kwa hiyo haya walioyasema tuyashuhudie sasa weekend hii kwamba yatakuwa ni sahihi, yatatimia kwamba wataweza kushinda hii mechi ya kwanza dhidi ya UDSM Outsiders au itakuwa ni vipi. Yes, tulikuja pia katika viwanja vya Harbour Club tukitizama timu ya Kura Siniti ikiwa inafanya training, lakini mbali na Kura Siniti ikiwa inafanya training, tuliweza kuongea na kiongozi wao wa timu ya Kura Siniti ambaye anaitwa Harry Mwalimu Harry. Yeye ni mmoja kati ya wakongwe sana wa kikapu cha Tanzania, ameweza kucheza professional basketball katika nchi mbalimbali. Mwaka jana tu alikuwa timu ya Uganda, unaweza ukamsikia hapo akisema kiundani ni jinsi gani ambavyo amejipanga kuhusiana na msimu huu akiwa amerudi Tanzania. Sisi kama sisi timu ya Kura Siniti hii tumejipanga kwa sababu tunafanya mazoezi na tangia kwa sababu ndio najua hapa katikati mambo yakuwa vizuri kutokana na issue ya corona COVID-19, lakini sasa tumerudi tena, tumekaa timu kama timu, ndio maana kwa tunamshukuru Mungu wote tuko salama, kitu cha kwanza. Cha pili na shukrani kwa viongozi wote wako vizuri. Kitu cha tatu, tumekutana sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tunafanya mazoezi kuanzia issue ya corona ilivyoisha kidogo, tumeanza mazoezi almost kama 2 months mpaka sasa hivi. Na kitu kingine, tulitoka tulienda Tanga kwenye tournament, tumekutana changamoto nyingi, kwa hiyo tumejiandaa tu vizuri, ingawa kidogo kulikuwa na mambo tu madogo madogo tu ya kiutawala, lakini nashukuru Mungu sasa hivi mambo yako vizuri na tumerudi tena kwenye mstari. Unajua sasa hivi kila timu imejipanga sasa hivi kila timu zimejipanga, na maana kila timu imeongeza vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanya mara kwanza au upungufu, lakini sasa hivi kila timu ambayo inakuja kuanzia kwenye namba 8 mpaka namba 1, maana kila timu sasa hivi ni nzuri. Kwa hiyo huwezi kuidharau timu yoyote kama kusema timu hii fulani iko hivi, na maana timu yoyote ambayo inaotoka chini kuja juu imejipanga. Siwezi nikasema timu fulani, hapana, timu zote zimejipanga na uwezi jua watu wanakuja na staili gani. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejipanga, kwa hiyo chochote kinachokuja kwenye uwanja basi matokeo ndio yatapatikana hapo. Mi kwanza napenda kuongelea kitu kingine, kwanza adui yako lazima umheshimu, lazima umheshimu kwa sababu uwezi jua amejipanga vipi. Kwa sababu wewe unaweza kusema umejipanga, lakini yeye amejipanga zaidi kutokana yeye hatumuona anafanya training, hatuwezi kuona hizo nani trials au za game anazocheza. Kwa hiyo labda sisi tunaweza kupata stories zetu, lakini hao hatuwezi kujua amejipanga vipi. Kwa hiyo na maana unaweza nikasema wako vizuri, lakini unaweza wakatusurprise siku ya game ndio hicho. Kwa hiyo lazima umheshimu adui yako jinsi anavyojipanga, basi leo utajipanga zaidi hii tujue tunafanyaje, lakini na imani Mungu anaweza kusaidia tukashinda. Mimi kama mimi kwanza namshukuru Mungu, nimerudi, nimemaliza ligi ya Uganda, nimefanya vizuri msimu ulioisha, kwa sasa hivi nimerudi Tanzania. Kwa hiyo nadhani naanza upya maisha hapa sasa basketball Tanzania. Kwa hiyo na mimi nyumbani nimerudi, nimejipanga, kwa hiyo nitaanza moja kabisa. Asante sana. Nashukuru. 255. Ndio hivyo, Kura Siniti hit wanajipanga, na mbali na kujipanga wanaheshimu opponent wao. Namna kitu kizuri kwa timu kubwa au timu ambazo zimejipanga vizuri kama Kura Siniti, kama kuheshimu wapinzani. Ukiingia umewaheshimu wapinzani ni rahisi sana kupata ushindi kuliko ukiingia ukiwa umewadharau. Na hicho ndio kitu cha maana sana katika mchezo wa kikapu. Mbali na hapo, tulitembelea timu ya vijana. Hawa ni machampion, wanashikilia bado lile kombe la ligi ya RBA ambao walichukua mwaka jana 2019, wakisema kiundani wamejipanga vipi katika haya mashindano na hii ligi ya RBA Dar es Salaam mwaka huu. Timu tumejiandaa vizuri, ingawa nadhani muda ulikuwa sio wa kutosha sana kwa sababu ya ili janga la corona, lakini tunaamini kila mmoja alikuwa anafanya mazoezi yale ya nyumbani, push up, and watu walikuwa na chance ya kufanya shooting, nini zilikuwa zinafanyika. Tunaamini kabisa hii ni raundi moja, kwanza cha kwanza ni mzunguko mmoja, yani kila ukifungwa unazidi kusogea, yani kwamba ukifungwa game mbili ina maana unazidi kuwa nyuma huku, ukifungwa ina maana 8 au 9 umekosa
kuingia kwenye robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiangalia kwa umakini sana na kama ni mabingwa watetezi vijana tunaamini hii chance lazima tuichukulie serious sana kwa sababu raundi moja once ukipoteza umeondoka na timu nyingi zilikuwa tunachukulia raundi ya kwanza kama tulikuwa tunacheza kila siku ni kama raundi ya kupatia ile determination kwamba ametoka anacheza cheza afa anaanza kupata moto kwenye raundi ya pili lakini sasa hivi ni ukipigwa ya kwanza ya pili ya tatu ya nne tunaanza kusahau hata kuingia kwenye robo finali kwa hiyo kama vijana tumejiandaa vizuri kama wachezaji moja moja coaches na mashabiki wetu ambao wanatusupport tunaamini katika mechi ya Jumamosi ambayo tunaenda kuanza tunaamini tutafanya vizuri katika hiyo mechi na katika mechi zinazokuja zote tunategemea kufanya vizuri zaidi tofauti na round ambayo ilikuwa imeanza kabla corona ianza kustop haya mashindano yetu ya RBA tumejiandaa vizuri ingawa muda ni mchache hatukupata muda wa kutosha kutokana na issue ya corona baadhi ya wachezaji wengi walikuwa wamesafiri wako mikoani na nini kwa hiyo hatujaweza kutrain as a team na ukiangalia idadi ya wachezaji ni chache mpaka sasa hivi tu ndio wao wanacheza kwa nguvu lakini kwa upande wake sisi unaweza kuwa unacheza kwa nguvu lakini utumia akili sisi tunaweza tukaenda against wao wao wanacheza kwa nguvu lakini sisi tunatumia akili tunaweza tukawabeat katika zile mechi ambazo tumefungwa mbili kwanza zilikuwa ni mechi muhimu sana na ni mechi za wapinzani wetu wakubwa sana hata na mwenyewe kama mchezaji nilivyoangalia zile tapes ni mistake ndogo ndogo ambazo zimefanyika wachezaji tumefanya mistake nyingi ndani asiwezi kukataa tu kwenye game mistake nyingi tunazifanya na pia benches kuna mistake ambazo wamezifanya nadhani kwa tumesoma ile game na makocha wamecheck game so katika zile mistake naamini makocha wamezirekebisha na tumeshafanyia baadhi mazoezini kwa naamini zile mistake katika game tena tunaenda kuanza tunajitahidi kuzipunguza ili tuweze kupata ushindi katika game ambayo tunaenda kucheza kwa sababu hii round inayoanza kila game kwako ni finali ukiipoteza unaijutia baadaye kwa hiyo tunahakikisha tunapambana katika kila mechi tunayocheza tuweze kupata ushindi hata kama ni kwa half basket lakini tunaamini tuchukue zile pointi mbili ambazo tunazihitaji ili kuweza kusonga mbele ya tunataka kutetea ubingwa wetu ya that's why ndo tulikuwa tuna train kipindi cha corona kile ya kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa wetu tuko na train so tutafanya vizuri hivyo na wenyewe wako za titi lakini mbali na hivyo kwa sababu wanajua hii ni ligi ya round moja tu hamna mechi ya mchezo kila mechi kwao ni serious kwa tarajio makubwa kwa timu ya vijana tukikumbuka vijana alipoteza mechi mbili zote za kwanza kwa hiyo ligi ambayo imefutwa kwa hiyo kipindi hicho atakuwa yuko makini sana tunasema mtu aliyengatwa na nyoka akiguswa na ujani tu lazima aruke basi ndio timu ya vijana imejipanga na wiki hii itacheza na timu ya chui na tutarajie makubwa sasa kama vijana ataonyesha ni jinsi gani alivyojipanga kwenye hii mechi kwa nami Eli kwenye session yako ya basketball 255 leo kwenye weekend recap nakusii kitu kimoja sana kwamba hakikisha una tune in kwenye YouTube channel ya basketball 255 kuona hizi games live hasa game hizi za mwisho zile game tamu ambazo hautajutia kuzitizama hakikisha mbali na kutizama tu kwenye YouTube channel yetu ya Basketball 255 subscribe na hakikisha una follow YouTube Instagram account yetu ya Basketball 255 TZ kupata matokeo papo kwa hapo ya matukio gani ambayo yanajili viwanjani tutaonana na wewe kwenye next show